Karibu ndani ya Mishemishe, makao makuu ya matukio mitandaoni katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Socialite ambaye anakuwa kwa kasi sana, Shakila, anaonekana mwenye kujutia na kujirudia. Shakila amefichua kwamba mamake hakupendelea alichokuwa akijihusisha nacho, na mara kwa mara alimzungumzia kuhusiana na mwelekeo huo, lakini hakumtenga. Shakila alikuja kujulikana mwaka wa 2020 katika show moja iliyojulikana kama Club COVID, ambapo watu walionekana kupigania umaarufu kwa kunengua viuno. Hapo ndipo picha na video za Shakila zilipata kusambaa na kumpa umaarufu. Shakila alipeleka katika Instagram handle yake kwamba, "Every time I look into my mom's eyes, I feel like she deserves a better kid than me." Lakini mbona ufike kusema hivyo kama si majuto? Yaonekana ni wakati wa kujirudia, ama kile kilikuwa ni kipindi cha shinikizo la rika ama peer pressure. Usisahau kusubscribe, bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikiupload video mpya. Kwa heri.